Akizindua mpango huo katika chuo cha Ndeje University, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mipango ya fedha kwa wanafunzi wa elimu ya juu Michael Wanyama anasema kwamba hatua hiyo itarahisisha upatikanaji wa mikopo kwa wanafunzi. It has been simplified that once you register and start the process, you can easily save and start from where you stopped anytime when you are able to resume. Jumla ya pesa zilizotengwa kwa ajili ya mikopo hiyo ni shilingi bilioni 6 ambapo takriban wanafunzi 2500 wa mwaka 2021-2022 wanatarajiwa kufaidika na mpango huo. Kulingana na Bwana Wanyama, huduma hiyo inatolewa bure hata kwa wanafunzi ambao hawana uwezo wa kifedha kupata mtandao wa interneti. Don't ask for any money. We don't have any agents whatsoever. This process is free, loans are free, apart from application fee of 53,000, which you pay through the bank. Naibu Chancellor wa chuoni Ndeje, Professor Eriabu Lugujo, ameshukuru serikali kwa mpango huo na anatoa ushauri ufatao. The government, of course, has done its part, but I think they should, first of all, increase the funding and at the same time widen the spectrum of the disciplines to be covered. Rais wa serikali ya wanafunzi chuoni Mariam Namboze anasema kwamba atakuwa amepiga hatua kubwa katika masomo yake kutokana na mkopo huo. It really helped me so much and it's not easy to pay more than 25 million to study at the university. Apparently I'm graduating in December and with a bachelor's degree in civil engineering. Chini ya mpango huo, wanafunzi wa masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi, hisabati na wenye ulemavu wanatarajia kufaidika.